News, Nairobi. Na mtazamaji, hebu sasa tutazame taarifa ifuatayo ambayo inaangazia maisha na wasifu wake mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Jenerali Francis Omondi Ogolla alijiunga na jeshi la ulinzi la Kenya tarehe 24 Aprili mwaka 1984. Na akateuliwa kuwa luteni wa pili tarehe 6 Mei mwaka 1985 na kutumwa kwa jeshi la wanahewa la Kenya. Alipata mafunzo ya urubani wa ndege kama rubani mwalimu katika jeshi la wanahewa la Kenya. Ogolla alipata mafunzo ya urubani kabla ya kupanda cheo na kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa la Kenya. Kabla ya uteuzi huu, alikuwa naibu wa mkuu wa KDF. That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya. Jenerali wa jeshi la ulinzi la Kenya KDF Francis Ogolla alichukua uongozi wa jeshi la nchi mapema Mei wakati Jenerali Robert Kibochi alipostaafu baada ya miaka 44 ya jeshi. Uteuzi wa Ogolla uliofanywa na Rais William Ruto ulionekana kuwa mshangao kwa wengi, kwani mbeleni Ruto alimshtumu Ogolla kwa kujaribu kubatilisha uchaguzi wake wa mwaka 2022. Ruto alisema kulikuwa na takriban watu 10 walioteuliwa kuwania wadhifa huo, lakini alimchagua Ogolla kwa sababu alikuwa na wasia bora zaidi kuwa jenerali. Ogolla alimrithi Jenerali Kibochi, aliyemrithi Jenerali Mwatete kutoka jeshi la wanamaji. Chini ya miezi miwili baada ya Ogolla kuchukua uongozi, KDF ilitikiswa na mashambulizi ya Al-Shabaab katika maeneo ya pwani na ukanda wa kaskazini mwa Kenya, ambapo yaliwaua watu 12 wakiwemo wanajeshi 6. Matukio hayo yalitokea wakati KDF ilipokuwa ikijenga vituo 14 vya operesheni kwenye mipaka ya Kenya na Somali. Kwa upande wa elimu, Ogolla ana stashahada au diploma ya masomo ya kimataifa ya sayansi ya kijeshi kutoka chuo kikuu cha Egerton. Shahada ya kwanza ya sanaa katika sayansi ya siasa, migogoro ya silaha na mafunzo ya amani. Na shahada ya uzamili ya sanaa katika masomo ya kimataifa kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Alikuwa ni msomi mwenye bidii na mchezaji wa gofu. Uongozi wa kipekee wa Jenerali Ogolla, utaalamu wa mbinu na mafanikio ya kitaalamu yamemletea sifa na heshima nyingi. Nje ya taaluma yake ya kijeshi, Jenerali Ogolla pia alikuwa akifanya kazi katika mashirika mbalimbali. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa ushirika wa kijeshi wa Kikristo kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 2004, na mwenyekiti mwenza wa chama cha wakuu wa ndege wa Afrika kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019. Ogolla anaheshimiwa sana na wenzake na wasaidizi wake kwa uongozi wake wa kipekee. Vera Mora, KTN News, Nairobi. Mungu ailaze nafsi yake pamoja na wale wengine 9 palipo na wema. Mtazamaji, Jenerali Francis Ogolla alimrithi Robert Kibochi ambaye alikuwa mkuu wa majeshi tangu Julai mwaka 2021. Hebu sasa tuangazie taarifa ifuatayo inayohusu kuapishwa kwa Ogolla kuwa mkuu mpya wa jeshi. I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander in Chief of the Kenya Defense Forces. Mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Francis Omondi Ogolla amemrithi rasmi mkuu wa majeshi anayeondoka Jenerali Robert Kibochi ambaye amestaafu. Huku akishuhudia kiapo na uapisho wake Jenerali Ogolla katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alimtaka mkuu huyo mpya wa majeshi kuzingatia na kukuza uadilifu. It is my expectation and that of the government of Kenya that we shall continue to see a professional, a military that serves the people of Kenya. And as I have told you before, we do not expect to see ethnicity, bias, or any other consideration aside from professionalism. In considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done
your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. Aidha, Luteni Jenerali John Mwangi, awali akiwa naibu wa chansela wa chuo kikuu cha ulinzi, aliapishwa kuwa naibu wa mkuu wa majeshi. Rais aidha aliwateua Meja Jenerali Abdul Kadir Mohamed Burje kwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa majeshi na Meja Jenerali David Kipkamboi Keter kuwa makamu wa mkuu wa majeshi wa kusimamia wafanyakazi na vifaa na mipangilio ya shughuli. Wengine walioteuliwa ni Brigadier Yahya Abdi kama kamanda kitengo cha wanamaji, Brigadier Alfred Muhuri Getonga kama mkurugenzi wa kituo cha mipangilio cha wanajeshi, na Brigadier Anthony Rotich kwa kamanda wa maafisa ujasusi jeshini. It is my expectation that the high standard that has been set by your predecessors, you will strive to attain even higher standards as you take over the leadership of the military. We will expect from you to serve the country as the foremost defense of the country against external threats. You will also be expected to work with the rest of the security agencies to support the security of the country in every other aspect. Kwa mjibu wa sheria zake Jenerali mstaafu Daudi Tonje kuhusu uteuzi na kupandishwa vyeo jeshini, Jenerali Francis Ogolla atahudumu tu kwa muda wa mwaka mmoja na kisha kustaafu mwaka ujao atakapofikisha umri wa kustaafu. Aidha, kwa mjibu wa utaratibu huo, mrithi wake Ogolla anatarajiwa kuteuliwa kutoka kitengo cha wanamaji. Shadrack Miti, KTN News.